Mpenzi mtazamaji wa AGRFM, ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2021, siku ambayo Wakenya wanaadhimisha siku ya Mashujaa Day. Siku hii ikiwa ni siku kuu iliweza kusherehekewa katika kaunti ya Kirinyaga. Mtazamaji, leo rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kusitisha kafyu ambayo imekuwa ikidumu kwa muda. Sasa ukiangalia unaona vile wananchi wanasherehekea ni mwendo wa saa 4 usiku. Kwa kwamba Anne Waiguru ndiye gavana wa kaunti ya Kirinyaga kihudumu katika muhula wake wa kwanza. Hafla hizima ya Mashujaa Day iliyoandaliwa katika kaunti hiyo nambari 20 tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2021, viongozi waliweza kuhudhuria hafla hiyo ikiwemo rais ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, naibu wake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Hao ni baadhi ya wale ambao waliweza kuhudhuria hafla hiyo iliyoko katika ama iliyohudhuriwa ama iliyoandaliwa katika kaunti ya Kirinyaga. Ni katika hafla hii, rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kusitisha kafyu ambayo imekuwepo kwa muda sasa. Kumbuka kwamba viongozi ambao wamekuwa wakirai rais aweze kusitisha kafyu hiyo ni ikiwemo kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, akimrai rais aweze kusitisha kafyu ili Wakenya waweze kufungua uchumi. Leo hii nakutembesha katika kaunti ya Kisii. Hapa naona ni kama leo si kama siku zingine. Biashara zikiwa zimefunguliwa, vilabu mbalimbali vikiwa vimefunguliwa pia, muziki ukiwa wa sauti ya juu. Wahudumu na pia wateja katika vilabu mbalimbali wakiwa wamejazana. Nimetembea katika vilabu mbalimbali, vilabu ya Ziche, vilabu ya Dipnos, vilabu ya Nexus, na pia nimemalizia katika vilabu ya Venus na vilabu vingine vingi katika mji huu wa Kisii Town. Unavyoona mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, kuna yale ambayo yanaendelea ambayo si ya kawaida. Naona watu ambao wanadansi pale, naona watu ambao wanaendelea kujivinjari. Ikiwa ni mwendo wa saa 4 sasa Afrika Mashariki, inaashiria kwamba Wakenya waliweza kupokea hotuba ama kuipokea hotuba na kusitishwa kwa kafyu kwa njia ambayo ni ya furaha na bashasha. Bagusi Global Radio, Videlis Moshoni.